Dunia ni onyesho la kipekee linalovutia na lenye namna mbalimbali. Ni ulimwengu uliotayarishwa kwa kuhimili mamia kwa maelfu ya mimea na wanyama mbalimbali. Kuanzia vile vilivyo vidogo mno hadi kwa vile vilivyo vikubwa zaidi. Kila kimoja kina rangi yake, mlio, harufu ya kuvutia na hata maumbile yake ya ngozi. Kila kimoja kina mahali pake maalum katika hali ya maisha kwenye sayari hii. Na ni la kushangaza zaidi kuwaza kwamba kuna mmoja mwenye uwezo wa kuviumba vyote. Thank you.
Bwana ametomoloki, Mungu ametomoloki, Yesu ametomoloki, anaimiliki mbingu. Bwana ametomoloki, Mungu ametomoloki, Yesu ametomoloki, anaimiliki mbingu. Ni wa awali ya miaka ni wa kwanza, anaitwa Omega kwa sababu yeye ndiye wa mwisho. Ametomoloki, Yesu ametomoloki, anaimiliki mbingu.